kwa sababu tunaomboleza, na hii sio kifo kwa Wajaluo peke yake, lakini ni Kenya mzima, kwa sababu sisi na Majaluo, Western na Majaluo tumeshikana, ni kama mandugu. Kwa hivyo yule ambaye Wajaluo wakikosewa, hata sisi nasi tena tunasikia uchungu. Kwa hivyo ni huzuni wa kila mahali, na mimi nashangaa sana kwa sababu wakati wa Kenyatta mauaji mengi ilifanyika, wakati wa Moi mauaji ikafanyika. Huyu mwenye amekalia tena, tumeanza tena, ameanza fresh. Lakini wakati wa Kibaki, mimi sijawahi ona sana vitu kama hizo zikitokeza sana. So inamaanisha ya kwamba tuko hali ya hatari. Na mimi ningeambia yule ambaye alichaguliwa kuwa president wa Kenya hii, haimaanishi alichaguliwa kwa njia gani, kwa sababu wengine hatumtambui. Hii ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa kuindana, kwa sababu ukiangalia saa hii Wakenya wako na shida. Wakenya wako na shida mingi sana, na unaona president anaacha inji yake, anaenda inji ya ng'ambo, anasema anaenda kutafutia Wakenya kazi, na Wakenya wanasema president ameenda kututafutia kazi. Na huko mahali ameenda, kuna wananchi huko tena hawana kazi. Halafu unasikia tena wajinga wengine wanasema president ako kazini, anaenda kututafutia kazi. Mshindwa katika jina la Yesu. Hapa Kenya mahali anatoka hapa Kenya, hawezi kuita watu wakuja walete mafactory hapa, aandika vijana hapa kazi. Mtu anatembea tembea akiwaambia naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta kazi. Yaani ni kama huko mahali anaenda kutafuta kazi, hakuna mtu, kila mtu huko anafanya kazi. Huko tena tuko na masuala kama nyinyi tena. Kwa hivyo wapendwa, inafaa wakati ikifika mahali tunaona kwamba hii kitu ni mbaya, tuseme hii kitu ni mbaya. Usiseme hii kitu ni mbaya wakati unaona kwamba, unasema hii kitu ni mzuri wakati unaona kwamba hii kitu ni mbaya. Sisi sote tukatai. Sasa hii mkichunguza vizuri sana, mlikuwa mnaona kule nyuma watu walikuwa kile Jumamosi, magari zilikuwa, watu walikuwa wanafanya maharusi, watu wanaoana. Nataka mniambie sasa hii wapi mmeona magari sasa hii watu wakipita wakisema kwamba wanataka kuona. Mkipita mwaona na magari wanaona. Hakuna kabisa. Kwa sababu shida imetokea. Na mimi nilitabiri ya kwamba watoto ambao wanazaliwa saa hii kipindi cha Ruto hii watakuwa wakora wote. Kwa hivyo kitu yenye nataka kuambia wapendwa, kama uko na bibi, kama umeoa, enda family planning. Hata kuna wazee, kuna vijana, enda family, bibi aende family, mungoje kwanza huyu mtu atoke ndio mzaane sasa. Ndio mtakuwa vizuri wapendwa. Mimi nawaambia ukweli. Kwa hivyo sisi pole sana kwa familia ya yule ambaye ametoweka na kitu ambacho nataka kumalizia nikiambia Wajaluo, tumekuwa na Kenyatta, Wajaluo wakakufa zaidi. Tumekuwa na ambaye ni Mkikuyu, tumekuwa na Moi, Wajaluo wakakufa zaidi, ambaye ni Mnandi. Huyu tumekuwa naye tena, tumeanza tena, ameanza fresh. Sasa Wajaluo, kitu ambacho naambia challenge ambayo nataka kuwapea saa hii, ni nyinyi mng'ang'ane, Mluhya apate uongozi. Mluhya akipata uongozi hamutakufa. Mutalinda kwa sababu sisi na nyinyi ni mandugu. Mbarikiwe. Togutu. Gutnere. I'm a typical Luo. And I'm so sad with those things that happen in Kenya. Oda kidogo tu. Nani? Oria. Nimekasirika sana na hii serikali.